Ebwana Harmonize ameendelea kutamba mtandaoni kwamba msanii yoyote ambaye anatokea East Africa na hana range hapaswi kuongea na yeye kitu chochote au hapaswi kumshauri kitu chochote. Hii inakuja baada ya yeye kufanikiwa kununulia aliyekuwa mpenzi wake Kajara Frida kununulia range mbili ambazo zilitumika kama njia ya yeye Harmonize kumuomba msamaha Frida walipokosana kwa mara ya kwanza. Mashabiki wa Harmonize wameponda katika Insta ya Harmonize alipoposti habari hiyo kwamba wanaotaka kuongea na yeye lazima wawe na range. Mashabiki wamesema si vyema kwa yeye kufanya hivyo, kwani ustaa hautafutwi kwa dharau. Na hata hivyo pia Harmonize inaonekana anamiliki magari ambayo ni modo za zamani. Kwa mfano V8 mbili alizonazo, moja ni ya toleo la mwaka 2020 na nyingine ni toleo la mwaka 2021. Hivyo Harmonize hana gari la toleo la mwaka 2023. Hata range alionayo Harmonize ni ya toleo la mwaka 2021. Pia Audi aliyoko nayo Harmonize ni ya mwaka 2022. Gari hiyo hapo ambayo inaonekana hapo kwenye picha yako ya kijani. Ebana, hapo ni Konde Gang HQ, na maanisha Konde Gang Headquarters, na hapo ni parking yard ambayo Harmonize huwa anaweka magari yake. Ebana, kwa mambo mengine pia anakujia katika Njoki TV, kaa karibu nas, bye bye for a moment.